ambayo tuliamuka asubuhi na mapema na tukamchagua. Na leo tumesema na tukaambia rais na tukamuomba rais. Tukamwambia hiyo impeachment motion wanasema wanaleta. Hiyo wanasema wanaleta ikiingia kwa bunge tutajua rais mwenyewe ni yeye analeta huko ndani. Sababu yeye kama hataki kitu haikujangi kwa bunge, si ndio? Na sisi tumekataa yule mtu ambaye anaguza rigadhe Gachagua. Na area mamu dhirokeiria president. Mimi niliangalia juzi nikaona shida yetu imetoka wapi. Mathianyi tire bottom up ni kuga atia. Mathire bottom, magethie bottom, magethie bottom, marakinyira.